love doing like for a living? Unafanya nini? Ama like you stay with your parents or unakaa? No, I don't stay with my parents. I'm self-independent. So like unalipa rent? Yeah, nalipa rent. Meaning uko job? Nalipa rent na nalipa tax. Yeah, niko job. Yeah. Mimi naishi kwa mamangu. Bado niko shule. Yeah. Bado kwa shule. But mimi job yenye niko part-time job. You still school? Yeah, I'm still in school. Bado niko shule. But juu nilipata chance ya kupata part-time job, I decided to do both of them. Una earn how much? I earn like 20k. 20k? Yeah. Nyumba unaishi unalipa? 5k. 5k? Unaishi kwa choo? Ama... Hiyo ni madharau hiyo. Nyumba 5k? Ai. Nyumba gani yo? No. I live, mi nakaa nyumba according to my earnings. Don't expect me kuishi nyumba ya 20k when I'm earning 20k. And unaweza maintain them na hiyo 20. Tusema umetoa hiyo 5, hiyo 5 yako ya nyumba. Hiyo yenye imebaki hiyo 15. 15, why not? Okay, food. Tuseme food, we chakula yako. Like, ni how much? Food yangu ni like, I spend like, let's say 5k. Yeah. Month. Inabaki 10. Sijakata. Tunajua kusurvive. Sindio? So, 5k inanitosha. So, the remaining 10? The remaining 10, don't, usiniambia that remaining 10 can't maintain a lady. So, like, utasema wewe unaenda job, 10k ni amdim? No, right now, the savings. Right now, I'm not in a relationship. So, for now, your 10k ni savings. Oh. Yeah. Ni poa. So, bado unaishi bado kwa mamako. Okay, like, saa tuseme sahi, nitaenda kuishi na nani? Hii vijana nyinyi waongo, mnatudanganyanga, mnatuita siku mbili, mnatupea mimba, mnatufukuza. You can live alone. Unaweza kaa peke yako. Nikae peke yangu na bado niko shule? Yeah. Si bado mimi niko shule na bado nakaa peke. Wewe ni mwanaume bana. So, that's why we decided to go back to mamako. But, bado si mbaya.